natamani, ila una gharama zake. Wewe unajisikia vizuri nauliza kwa mara ya mwisho. Unampenda Karina kwa dhati? Bana bila nisikulaumu. Embo mgejaribu basi kutulia kwanza. Nasema nitampiga mtu. No, nasikiza Sara. Wote unaotuona hapa. Hatujapata nafasi ya kumuona baba yenu bado. Mwenzako alikuwa hapa akasikia yote kwa taarifa yako. Hai. Kazi kwako. Lakini sikujua kama wale ni maskari. Unajua nini kuhusu kifo cha Faridi? Ina maana Faridi amekufa? Una gharama zake kikweli natamani.